Reverend Watiata. Natia Nessa, and Tia Nessa. Dear Gamujana, Kona. Now, but Yata, I don't want to eat. And so I lit when they get up. Asante. You look nice. Mashambik. Asia isia maito. Maiku niite simu nyingi. Maya asia tohe mewa. Uli yeah. Matele kuu. Nangi makakuna mena mabata, mena mawito. Andisi itu iweta ama dhina maha. Yeah. Kezeo na tatuki ambi ya kwete dhina. Mwema nangulezea, pasta hii. Nami, nye ndaba guwe na makundu mena kukitiba. Yeah, nanduweta. Nandi tuili ya andaba takitale. Ona maunduma uwi manyumba, ona chawithi tutabawake. Like and we don't talk, and we don't discuss. Kwa hini wangu asia, asanda musea isia witu nundu wa unyuba dhambala la jituike ya ukutethia, na nundu wa kila saasi yonde, ina ichadhini kikundu, kineto kwa mba anzesia. Mazesia mekundu kito wake konde, ya isiki konde, mami, onde mba anzesia, nina inamobu, la nina teti ya isia dhambala la. Situ wade ya pidu kiezu. Nita wa dhambala. Nita wa dhambala la. Na nima na mviye, niku kide tunai na chadhi, kinene muno chaka mwili tubau, kaitete midhoko atwele wana chadiki sio kuti wangu asia kila bandu bonde wikilo yumalo koketwa thambalala ukiwa maundu ne masio na mwitu akune mudhambala lite sido kuntu asengethi na sio sasa chondo bonde chondo mwita chondo mwita mama mandu makwendete Makila bandu bonde na ndi musia isia witu ni tukwendete karibu sana ndolo ni Carl Works ni wabaya neema ya isia da Katoloni wote wamesema ni kusalimia kwa musia isia ti karibu twenda ni imwe koni si witabiwe ba na ndi si musungu aise a problem shared is have we solved kwa ndu mende topiza mathina ekopiza mathina ngai atwetete banu ndu akitumi chako Ngai ya tuwete tebindani, there are seasons. Ngai unenga nae, kuwa nduwa kitumi chake. Kwa in this season, ngai ya tuwete bana Veronica, tutethesi. Maundumaku masewe, musi waku uboe. Na ngai ya katunenga vinya na ukumu, ila tuwa alecha uwathi mwondwe mungu vikia. Ila tuwa nena breakthrough utapata. Wakati umefungua milango kwako itafunguka. Wakati tumenena uponyaji, nyumba yako itapona. Kwa hivyo karibu sana, tuendele. Asante. Aya, umaitie. Hello Mutongo TV ni Nganya. Mke wangu anapenda urafiki na watu ambapo wao ndoa zao zimeharibika. Nikimtenganisha nao na kumpea tahadhari, anasema nawachukia. Tafadhali nisaidieni. Kuna shida mtu kushinda na watu wa wana ndoa. We ikulo juni seo na mume na atumengi mena dhinosu mena kaumo sinundu wa madhina maitindo siya mama na cha uo Veronica mukamba isie mutinda na mukundo daima mukundoka. Na kila mundu winabeba muna kana madhabau mana watindania na mu wa maitha we careful madhabau ni moka ni malika kwa kunundu you are rubbing shoulders you're sharing many things na amwe mena uyu mungi wa miti na angi mena uyu mungi wa kwitha mena kiwu nako wamanya I'm sorry to say mundu atana kindu na kuwe nacho ando ingemeke wewe ndenda ai kindu wina chao wina cho ni ukuona ai munyanya nundu na uyu mutwae na ketimu ini ndenda awe chao ni webo uyu mutwa noni na ndivya a month and sia yoyote Ninoni akangima mundu mukongi unatinda na aka angima te atwae na jundu isi akwati se kudhibu na imatabya dhina wake na muume imatabya muume wakwe ka kwika wakwe ka wa mundu mukongi na akweka lebute na muume ambia unena na na muume na imukuni abisa Undo mkua kweka, aimweka, aimweka. Indi jungu weta. Kibe tituki ya kina ikituwa ini kina lungilwe. Chema nwa mwome. Na mwome atuwa mundu mkua weba. Nundo osu. Ungi mana ikikundi nike. Nundo wane wae, wane mwome. Na waweba ukwete kuneno vwa wa mwome waki. Yase, nyen. Mwome seobete. Yase, nyen diwa, diwa tinda nesobeta mundu. Wese yaka mendeto neno. Osu wakwa. Nyen di mwesoba. Kicha kwa. Onanda kila. Nye juni na mwai, teki ite kalenda. Yani ukwetio weto, mundu mukani unge wai, weni mwome. Na wazi anga kwa tomwe. O, na ake enda kwa chesa asika na wejo na mwne. Nichodhi, ayukulia, nichodhi bako kema. Watu wai wecha, yani nwete ukwetio mwoto vya isu. Kwa mundu mukani, anabenwa mwome, ni mundu mukani matindai mwe. Kwa ni wangu nena na mundu mukani ni mutavye ni mwati. Please, manda ketindo kiutethia.
na kitindo kila kisio na kumundume wina dhinosu mandhonge wonsio ya kwe ya mukaku na nundu na itu tuoba tuotethesi we ndo tuotethesi musisi wagu nitu kutethesi na tuinena na muka waku tikwa asia mena andu Veronica tikwa asia mena andu ati nundu ti atwae indi kuwa na kiasi tumanduoje chao yemebaka Pendo yeye mebaka o manyenye nina atwaiwe na nina musi wakwa na nina siana siakwa na nina mume wakwa we ndo atwawa twikie mebaka ndini wa ndo yakwa na aku nitukedha ni lakini la yakulikana pyu mulikana with the muyulikana tena bibilia na nene ya asia ndavili nda muamba na Yesu tipa uloita bya kolindo amea uma katikati wamo na mukatuka etumakwa na kwanga atweka ethe wenyu kwauni wonkwa asia manda kitindo kiutethia anyanya mautwabasa anyanya makwaka kitindo mutonya kwayange wa imwe in common mukaka na dayu Haya, hai nilipata mtoto wa pili na bwanangu but hakuwa anataka mtoto. He tried to convince me nitoe na nikakataa. Sasa tangu nizae ajai nunua pampas wala ajawai niuliza mtoto anaitwa aje. Siku hizi matusi ni ata anunui chakula. What do I do please? My dear sister Kelly tukakwa, get encouraged. Mwana ni mudhinsio nengana weni ngai. Na ngai ni wote te siana. Duka akulie ea mwana wao ea mwana wako ea mwana wako na ngai ayu nenga mumo na mwe kala nyewe thabe na thina mwingi ngai aunengo nsio ingi ya kuikala na ndinena na ume nime tafadhali kive tu keucha kunenge to ningai na si au mengi mayendete cho kwanza ukaitabakana ka kele mweme muteba ngani tikitika matusi Ona kagua ndo never is fasa. Tayangi mendeta uisia. Na byangi utendeta ujegara uisia. Lakini na mbela nene ya ume. Ukaeliomwe ya ni mwito. Ai chao. Na ka na saila o mutabi ya mwiki tandane uimwe ni wese ni kuthuku. Ari cha mambo. Ndego na kuibande. Kala nezo we. Kona. Konda ya. Indi wesa kumuya ula muthenya. Konekana adikile. Mwiga sema niko na ball. Kwa wendia. Kwa mchinga. Diye na wesi utala matumu. Hani, duwezi ya aume shuali. Jui, na nuu ya kuwe. Na mwana nuu wa kuwe. Na ikan kutabia si umbuwa mwana kwa. Kana kala ke umenua. Na katende kani kwa kayuka adhima. Na kila kana ke mulaika wako. Sisi ya siyana ila imenetwe. Siyana istanewa. Ona tuwa kibetikina kana kateka. Kuna duwezi ya nukamena. Isi ya kunisha adhalamana. Kwa ni wangu asia uwe mutumea mbedhu kisi ya pinduka. Edha kana ni kohoka. Ngai ni wao akaete. Tene kuya kama mandie siana na imeki yata. Makosie. Nene makosie. Kuya angime ndaka na kaseo na nikahaie. Kuna wangu asia. Wane wakana ni ngai. Anake ona mumbithu kisi. Mwiku nao idhao ya mwitu wa kulumba anajita wa. Kana kuka yoto yulu and then innocent. Yeah. Manda hundu kana kakukwe kata. Ukwea. Nundu kana ngai nukatetea. Asante. Mtu wa CS anapaswa kushiriki ndusu na mume wake wakati gani? Itegemea na undu wabwa. Yes, kutemwa ni mundu wa kutemwa aisia. Mundu wa kutemwa aisia independia nebinda jila wabwa. Ibinda ni jiku kutemwa kuina vinya. Ila hithitu asia siombuwa tenange. Watema wakuma bahu. Kuthea. Ika theo kethia bahu onde. Lakini juba tema wa. Oke nduo kanini. Kwa huni wangu asia mundu ambe okubwa. Na ume mbithukese inesa. Bisi ya ume mayelea wakana kusiana kutemwa kwe vinya. Na nikuithi ya mundu muka au makutemwa na wendoa kwa manaketi na wamirenyeta tu. Surely. Na bainesa kuboa. Kwenu wangu asia, imba utake time wambe kuil. Like 2 months, you'll be well. Uitha waboa. Na waboa, onaitha ni mkwa mbili ya sex, ikai ombola. Usasubi. Dwisi nipa ambia, pepo haba ayulu. Ya, ndi nipa dhabate babu. Na ndi nipa jithi wabate babu. Na ningu nena na anake.
mumbezu kisie ni mutabi amuka alateme maybe wasi ae na ngulu na ndena ngulu kitha kina thina kita unichala sia kita unikitha na problems ona nikinenga e mundu stress eka kwendo muitabi thiothu nisibe mama ngi uitabithitwe ni wa kutema na kila kana ni utemetwe indi itabithitwe baka mabue atano na itabia muume nde kwenda kuikata kuigwa ekia no plant aitande kwa yuwa yidi yikata yidi yumwe o santa wa pills e osa yiki wa chauni choni mundu wa utamwa dilate ko bitu cha siana itatu kabisa usuni kwa mwiyao siana ile sia ingiba muno itatu na ispesivanesa nesa mundu amba ailia I mean miaka itatu after 3 years 3 to 4 years mundu ambe kuikata ambe kubwa nundu jila ibu ya likajenge ibu ya stretch ambe ya stretch ya stretch ulote mo yambi ya kuikata uyambi ya kuambia kwithwa na dhina kuni wangu asia mundu wa kutemwa please ambao boa pio ambao boa amaitu matene mena amka mwana tani matemwa osaka mboko maana yake ambao katwa mboko ma wambaye kana nozi yako maibu nikaenda maitu ambe kwetela nuno ni wisi thengere saukila peda na dhina ajizi ya kwekani bithe mwanoi ambe kuikata ambe kuvoa na wenda nesa mwanake eka utunga akili bau manza utunga eka utunga akili bau na beo maundu tonya ku express love no mukwatanga na edwa pena thina mwingi mwatu tuna wetu bo touch mweme we kwendu kae kathine muno mukwatangi onesa ou kabola aliviwe nikenda na kuwa umusubi na mundu ume uisubi ya muka wako nundu ni muka wako. Haya, asante. Heongea itie ni ukweli ukikosana ni ukikosana na mwanaume anaambia mamake na ukimwambia na akimwambia anamjibu aowe na tena huyo mwanamume anaonanga kama naenda nje sifanyangi kitu kama hiyo kule kana no sio mundume that is a mother's boy mundume kutaba makosana aitabia nyinya na arabia nyinyi imuya atwa kibet kingi asanda nundu we kule sio na ningunena na anakenda na songia kule yu ila watu wa kibet ndito yangaia itie kondu wa umundu wakati ya nyinya na nethe na kalumania na muka wake mundume ola wenda utabia nyinya madhina ma muka wake is a failure ni mama's boy. That is a mama's boy. Na yona nasi akili ya kunye na kivu. Wendia. How do you tell your mother about your wife? Kibeti nyo na indi yona atuwa. Noyenda uke ya nyinya. Kungibeti genja. Kungibeti genja. Yo isu ni ndito siyo kumwa. Siya kuenda utavi ya nyinya waku. A strong man. Nula uonga miya nyumba yake. Ate utinda atabiti ya nyinya wake. Mwethi wana madhina. Wina mkaku mwye kalandhi. Mwita kol madhina menyu. Mwisof. Ona nasia. Ethi wani batonye ka. Ethi wa family niyalika madhina maingi. Muta nesotu wa hamisini kwa asia hii. Manda hii a neutral person. These counselors. Their pastors. Namuno Veronica mabasta tu weakness ila watabia basta waku wa local church mabinda mainge saa utate kagambia utabanywa bo eh tabia mushiriki yo ingia utabio kibetio buchanza mama manga nyo yako ni wadhini maendete tabata ninge wajisa shiria sivikia yeah. Kana Edward Chiu atateke papo pitini asia Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru Mungu amenitumia. Kuna familia hata hapa nimesaidia. Hawakuwa wanaongelea. Bwana Yesu asifiwe. Wamanyano. We which you mwa. Na wamama wacheni niwaambieni. Wacheni kusumbua wazee wenu. Dani kipasa wetu utabanya. Akai utesa mume menyu we. Pe mundu mukaba unatesa te mume. Takuwe buchuma. Hautasikia mzuri. Kuni wana asia, manda mundu very neutral, mundu wibasa, mundu wisi nutonya kutethesi ya dhino, nandethi ya tangasite. Utaneso tabi ase. Jila mwatabi ase, Veronica jila wadhiwa tabi inyako. Inyako kuno kuendete muno. Na yuka dhiuka mwia mwume wakuno kuthenia. Osa uthi na uonde na Mungu. Na no kibeti choka buya ase mwa kwa mboje, imu anosi wakwa, sio mbua. Mume wakono wikata, kono kumudhina siya. Aitabi ya mwitu wa inya. Aitabi ya kila mundu. Eza ni mume wako wadhi ya taba niya madhina, makuwa atabi ya nyinya. Nyinya wakaya mwana kibetikeji atuwe ni mwana kwa. Mume ya kwera wani nyinya musioki. Musioki. Kibetikeji atuwe ni musioki.
kukituku. Mm. And ya ilande tote nda you wetu ni siyagada? Siya wetu. No, wambota vya mundu, very neutral. Mm. Muna sit down, you talk, mm. you discuss. Biblia ya zema kwasana ina mukawa akune na nyai. Mm. Pae maita yu mundu yeah. ujumwe. Pae maita ungi wa akeli. Mm. Ito wakata. Indi kindu chae mapyu. Mm. Niweke sao tuwa iwasi yeah. ya tuweke yambati ya sei maitu ndakame. Na edha mweme unakenu kutaba nyakeu, mm. nena nake mweta yeah. miyesu tinsio. Na nimbo ya siya kwa pethe, bwe mwana kiombithu kesie. Mm. Utaba siya nyinya, aba tuwane muka. Mm. Ataba siya nyinya, muka waki ya munenga sabali. Mm. Yani, mide chiko, kano akangi mataba siya hao. Ah, nyamo. Ah, nyinyama, that is utumanu. Asante. Musea isia, katika ate utani diya, nitusio kiria metuki. Usese ndino akilungu chatha mbalala atuende na usungia mukulu leo ende na utumandino namba 23915. Mm. Please pastor nisaidie. Mm. Niliolewa 2017 na tukapata mtoto kijana 2018. Mzee akafungwa jela. Sijui nianze wapi, sijui nimalize wapi. Nisaidieni nifanye nini? I'm so sorry for that. Asumeta wa matatwa mm. na mawito mandino. Ala Jacobo kwa setalai mm. ni utano mudhei. Jila muli kama tatuwa ni mami themba ya nata mingi. Mm. Ni pole mwitu wa kwa nundu wa mume wa kukubwa. Kuobwa. Mm. Lakini niendo kuyati onachuti kinu choti ndaki udhini iti. Mm. Trust in the Lord. Iki yangai. Mudhe nyoma mume wa kuyaka umachau? Mm. Chela. Ubo wakana kawusia iye. Mm. Nothu kumiyo mwana waku. Sio mbuwa. Pajia ka matuwa ito nwa mume na mata matuwa ya na siya na izu majekara? Na izu vya na maizu. Onaju, utuka kuli andwa ingi, ala masomi ya muno. Mm. Na maende iyo kama kule. Ula wamu kunia ipaluwa nwa. Mwithi ananya. Aume ya ingi, ona matuwa na na maisiana, nwitha maizu vya siana. Me, I'm talking with a confidence and with a testimony. Nwithi mm. ya inya wenyu ni wai kata. Kwanza mutumia hithi, lobi ya hithi ituana. Mm. Na nduwezi yonande nuka. Mwasa tatumia mate ni. Menuka haa December kwa chao. Mm, to December. December. Kwanza kethi ya siyano kethi ya ndasisi. Mm. Ya kule. Oh no. Kele tuka wewawa. Nani mwitu wawo. Kwa ke. Ajithi ya mwitu ni weani. Agi matia amekea mukebu. Mm. Na hithi. Mm. Ajithi sawo ke ajithi ya ni wegi ya. Wasiye na kana kiana. Ni wasiye na kana kiana. Nienda kukwen karenchi ni kuye. Chuti kindo chao kutuma ukwango. Mm. Ike yangai ena nzia. Mm. Ase ubasi ya nzia, pa upa tena nzia. Mm. Mume wakusu kujela, mude nyome aka umojela. Mm. Nduka amene mume wakunundu ni wawa. By the way, Yesu ya kinduna nini? Aimansho na mundu, la jela tiati ya, mm. onatila simethu na makosa. Yeah. Kona edhu na makosa, mundu ni walioka. Mm. Pae mutumio ukuitwa Onesimus. Mm-hmm. Onesimus nda adhukuma kwa Pilemon. Mm-hmm. Na oya kwa Pilemon. Na adhi owa yela. Na adhi yela adhi ukomana na Paulo. Na kepa uloka aki kwa kwa Pilemon. Mm. Na adhi atulia ndumbe wa Paulo asani watangiwa. Mm. Na Paulo ande kaba lua ula wito wa Pilemon. Yeah. Asia mwana so anaipathei. Mm. Indi junu utwikita mwana. Mm. Anaikingei. Indi nutwikita mwana asa. Mwose yinki nundu ni museo. Mm. Mundu nuenda ajela onakali. Kwa hundu kamene mundu maundua, edha ni wamwendie na ni mwasia iye. Mm. Iki ya ngai. Ngai ino kuotethia, ngai ino kumandhia nze. No ndu kekale nyumba, thukumea mm. mwana wa. Mando onduweke. Mando onduweke. Na tiyo sungu nena na keweka, mm. amama eka iyo tuweka mbili. Yeah. Nisi kwa amama mekala, mm. ukethi hata dhoa iwa mwonyo ni mwome. Nda dhoa. Yani eka lilebu nyumbete lae mwome. Mm. Nda thukuma ibalua. Mm. Nde unduweka. Mm. Ni natabasi ya mame vina jingi nami, ai ni kuya, ni kabao kazi ubu ya mundu nguwa. Mm. Aka kuiba mbesa. Kutia kuwa muka kwa choka voje sukali. Yeah. Uka voje mayani. Puwe ya andu mbesa nguwa. Endo maibia ibelua. Mm. Endo temenyeki. Enda wike dhinono wakabinda. Mm. Nga iya kaubetangia dhino. Nundu mwanonda tumbitwe bia nuku ikata. Yeah. Nibe tisia na siya dhukumie. Siya dhukuma siya kuna ndi. Bingi. Mese kuitu kukuna wandi. Mm. Ukethi ya kibeti baba ameisi kuwa kitaune mm. ndi. Mm. Ende etina mundu mkosu. Kweso mwana ekalitwe nesa. Nesiana. Mm-hmm. Kwa uni wangu asia mama umbithu kese na wakulia kule yeu. Mm. Please.
thukuma na moko mako. Yeah. Edha mume wakunda utetha sia ukila wikondo. Mm. Edha mume wakune wawaiye thukuma. Edha mume wakune wabuti wawiane thukuma. Ona edha na wawaiye to utetha sia na waiki yanga inu mwengai. Mm. Peba nubika hoki yanga inu mume wakwa. Yeah. Na nuyo nguku kwate wiweka. Mm. Na nino kilanga thukumia sia na sia kwa. No ithukuma mm. na kithito. Uivo ya sia na mudhenyomu ikasoma na ikalilika na mamini watu tenisi. Asante. Niko mko sawa sana, bibi yangu amekuwa na madharau mingi. Nimemwambia tukae chini tujue shida iko wapi. Ananiambia nikitaka kuoa mke mwingine niowe. Nifanyaje? Oa. Twana. Uzunde na shughuli nako. Kana? Edha jui manzo mundu ngi amutabanje. Amanya ni chao thina. Lakini kuya kamengulu. Tuna wetie bo wa andu kamengulu. Yeah. Matuma ume maambia kwa tatabia. Na jui nikabao katoa kibeti kingi kimwe. Kute mundu mukoambi okulunja au nenge depression au nenge stress edha kuyatwa na mwena kuma bakwa kwa niete chao niete onge niete kibechi we maondo maingi ba mwaite mimi swali langu ni niko in a relationship na nimefanya utafiti wangu nikajua kuwa mamake demu wangu ashai kuwa mpango wa kando na baba wa father wangu na mimi na dem mwenyewe tunapendana cha serious. Hebu nisaidieni nifanye nini please. Nienda kuotethesa ya mwanake mwitu uwa ndundu isinda kama ningito kwikiu Veronica ukeso kwa manana mwanake labda with wasi iwe ni theako pedha ape mukusia ni siongi onge mwingi nundu be na ndakame ethe wani wa manyakiu manyamu yetu sio asiwe ni the wako na ethe wani ndo nya kutethia mwana ngai na utethie na yuma nthia mukongi nundu ikindu kikesa kweta mathina kikisi the no wisi yeah na ndwe sijuwa maeta ima tweke sitawa na nyinya kundu sino ukamanya kindu ki na kiyambi ya kwesa kweta mathina na ngusanisho alafu ndo ilite kuona uthei wa mwitu wa mwenyu. Na yu reverend ni ukulia yu. Na wake thati maisi aniwe. Akeitha mwe tuude mwake yu. Ona kutuikethe ya na usiano na inya. Akeitha matasi aniwe. You know, so you don't know. In case, you trust you, in case, maithi matasi aniwe. Best in the sisa au kwete hivuthi ya misini. Take time. No need. No need extra counseling. Mundo suno kuniti kaluanzi mone na nini? Nundo isi, nundo isi already ni wese chuo. Ni wese. Yuko umanya, ni koko voku. Mundo tese. De undo. Lakini nundo ni wese, nundo kuangele kanyo. Edwa ni kibeti. Chaindo na edwa wacho. Manya ni nyawa ke, kedwa ese, sieta yosu, wezi aiguwa chao, aiguwa zinangoni. Na iwe kindu kimuumisia muno. Yeah. Na jupa ibeta umiasi nyaku. Utungie ndu ingi. Yadhelile kana jitu wapo. Nundu madumai ndu. Makita autia. Mundumai ndu na mwe so koma na yadhelile. Mwambilia siyo ingi ndu. Na mwambi yoko koma ni ingi. Kuhuni wangu asiate. Please. Na hapa kuna madhabau. Hapa kuna madhabau. Kibeti kiki jake tuwae. Na kindu unamutumea. Ni likely muka uwa mutu wao na akekani ya mikwesu. Aya, atumiange matuma andu na ibeti. Na maikoma na ibeti, na maikoma na etu. Pesi ndu nyingi siyebo itonyo kuwate ya. Kuhuni wangu asia, nikabau kamba kwekana na mutu wano. No yamba kwethu kisi yangai, no yanga ya umandhi ya muka. Nundu wetu meyokuma kutu wa. We, akamwe, kakote maimie. Mwe itie, kulite. Mundu mugano we gali na mundu mukongi ila kitu recipe ni and that one is a spirit and it's demonic isune kouma beba wanga ni nane ni bana no twa manyise ba ila twa wenyese bo recipe ni simu twa manyese bo homosexuals isu siendo isu ila siende na kudha ni nada iwe ke na kangu tabia sio mbwa no isaiwa mudenya utangaze twa Kenya to celebrate aka by the way ya twanete aka alama twani we saiwa andumae wa maikaende wiani tutani au memeki tata matwanete me na kiuni uthatio kwangai kinatumie Sodomu na Gomora imenwa ni ngai
Kida tumi ikanisa jita waja alomi kananduwa ya alomi ile kwa ningai. Biblia ya sana, male cha mekwani zo, mezoku, meza nangia mezo, ntai. Edha pe kindu kitha atasia ngai, na naneni upa ana nongu nena ingi. Nikabau lala ikuwa mundu umena muka. No sawa, ni uvati kwa ngai. Lakini pe kindu kitha atasia ngai muno, mundu muka, kukoma na mundu muka. Angi manangu liye makoma hati, ni makoma nasia. Nundu nini komani tena amwe pakangelesia. Bibi ni loweta ba mwana kongia dhiki munambia ai pastor wakula huyu ndu ni mwitu. Ambi huyu ndi nena ukameme ni kanobala wambi huyu ambia wase waku. Ni kwa uhili tamba kama vindi ni na ngone pastor can we meet. Ta komana ni na mwitu nyindi ya sei ni mwitu kwenda ni mutelie. Ambia you know I fall in love with you. Nimekupenda. Kwembe natu egata. Natu diva. Ndi mwiti tuwete kala nilio nake ni mkula nje makulo nezi ya nye nilea hawe tano. Nilea kila nguwega hata. Kila nguwetewa. Ona wambete nye nini enda uimbete yaki. Aka angelesia kilo kumbende yaka. Mwili tuka angelesia kenso ndavya. Kandavya na wasa kwenye kukate mbandikia tu messenji basi mwune. Kaimbita babe. Kwa kwenye yonduka kwenye. Kaimbita babe. Weka mbita hanga babe. Na kia unajuisi messenji zi mzuri. Mwuzene wakona nisona tope mundu mbosi yeva. Hey, kabita sweetheart. Kabita basi yetu waonde. Ndiweza kumana nagi ya yuki indi sokona. Lakini niendo kuintroduce kwa Yesu. Utangia. Kili tuwa ende ya kwanza kesi ombi yake utangiwa. Natiku kangelea siya undu wakama koma guwa na ume. Naka utangiwa. Actually she got saved. Na namu ya itabia, haita kusaidia. Nundu kini kiko. Cha ulikana siya wibu. Cha ulikana siya siya. Na mundu mukongi, muka kwa tangana, mukeka, mukeka, dhini chafu, nikiko. Kwa huni wangu asia, ni udhoku, na ni nai, na ni udhatio kwa ngai. Akala muendese tabia isu, please, acha neni na iso tabia. Na mabasita, isi ninewe basta kwa asia, ahitabani wabo? Ngainewe mabasta tei. Ngainewe mabasta tei moko, mabasta mo, adhoku mashakaona. Isu ni mabasta maide mashakaola. Ai mundu muka, ahitabani wabo, ayasia kukobi ya mundu muka, kwimo yomu ingibe wa mundu umi. Na ni pasta. Na itaba ni online. Na ituma ku online nini. Kuona chao. Atabani iti. Hey, mugamba. Aiti is so sweet. Na ni mugamba. Aiti is so sweet. Na ni wakwewe ni muome. Kula mundu mukoa. Akweti utabani chao. Asi it is so nice. So sweet. Kukoma ni. Ona ungini noni. Itaba ni ayasia. Mundu mukandu keti. Kila ni utuwa wana mundu ume. Utakome tena u. Wana mundu ume. Aikuenda komia. Uma nyondu kinya mukiana. Kule what a message is this. Yani we come here au me mind give it hata oyi so to watu hawa. Ndizo tweka iza uizo jikela zeza. Na mume menda utoa mundu muko thengia nione so kethia. Ene bluti no si ugata jao. No si ugata. Bluti kwa nangeke yako. Kwa ulijua kila kitu kujemeni. Mungu atusaidie. Ngarbe ni mundu ibanda tiko imwe na ndarege ile tumine kilungu. Nimeolewa na niko karibu kumaliza mwaka. Nilipata mimba na ikatoka before tulane then ikatoka na since itoke nimekaa nikitafuta mtoi sijui shida nini ati usipewa mlango enda usini tuiso motaje wadanda tukite mlango enda tutaje bano kwa sei ikata matindara dona ikata get kilwa kwa musee wa kwa tuinasiana ile na miaka 5 mutwanone Indi, jia isaidi kilo kwa. Pole sana. Nienda umutethia. Ni muyati, ulo kutuwa ni mume wako. Nolo tete ya muka. Notuma muka eti kilo eta wa mume wako. Nena nyewi na mume wako. Adhi ya tabia. Adhi ya nene na si imake na andumu. Ame, uunu wa muka wakwa. Nandiona ungi. Na kila kingi. Ngoja kunithi umue. No ima nyatai mutel. Ikanesa. Ibi ndajimuwa keti kilika. Eta mume wakunu kukwenda, onachuki ina zina cha siku za mateo kwenda, mwana nye mateo kwenda. Na umwana kebithukise mundu ume, edhi wa muka wakunu kulewa ni family. Makonvizie, kana this is my wife, na ndiyo nonge. Kibetija kuona mwa kimena, naongela wendo palabe muka waku. Mwone numu endete, mwone numu ika ama nesa, na tabia inyaku umwe uni wa muka wakuma mina nuzia ya kibeti. Kito cho kibeti chao. Eitu wa mwenyu, mapetange mtu wa noni waku, na eka kwezu kisi ya nzuko sio, wewe maishu kana maribyuku. Mendiyo na kibeti kingi, chuu.
kinache ndiye kilongo na kuwe ume na amuka mwana u umumena nikenda umumise muka kibetikima kine ye mwana ya twane na julo na twani ayete muka amwe na kuwe ma otwana niki dwe kalile muno ane so dia twa kibeti ne lo na kieti ya okasi se dia kibeti tikigide ta kitu sa otwe yata kio bunyo mbabo achoke cha otwa ye kwe miwa manzo mwitu musio niki amwe mamine na muno nundo na matuke yekata kezewa na muno ko mwana gona atwa ono zuba tubatekata kadeuga nimuka nimuka ndusia ya mwana umuka eka mwana gatwa ulango yake yekikara onaithi wa uona endia ni wa muka wake kwa hiyo shetani sina tabiesu asante musei sababu ni watu bikamoje wa kilungito nina weko atyo bikiana uteleka na ende watu nasungia mukulu mimi tukasungia wa ndanda tukite muone ingaida mwidhi wanakiweo cha kwa ila tuko maneno ndi ni wa kilungu cha twadi mwe kwambia saa ile kiokoni ngina mwendo ni wa saa monza nini tawa Veronica Siumbwe Willy na kwa ni tawa Reverend Grace Kalamani tukwendete muno musei sewito ngaina kuadhime mio muminene ni ebinguke ngaina bose musi wako siana sia kwithi basa mukamba na ishi uhodhua na niwe tunena thua no yathi mwaninga itukwendete muno Grace no tonyo mukwatia anytime 24/7 na 0717 292812 no tonyo kwatia na 0739990304 nutonyombatia kwa Facebook nutonyombatia kwa WhatsApp nutonyombatia kwa Grace Reverend Grace Kalamandi ko uona yoka umbatie na ngai ya ikwikanesa we love you so much with wena chuma kiseo mukomenesa edwa thengia nie na muka waku no munengo kakiska seo God bless you we love you so much.